Yesu akavuka ngambo ingine ya ziwa la Galilaya. Alipokuwa pembeni ya ziwa, watu wengi wakakusanyika karibu naye. Halafu mkubwa mmoja wa nyumba ya kuabudia aliyeitwa Yairo akafika pale. Alipomwona Yesu, akajitupa mbele yake, akamusihi sana akisema, "Binti yangu mdogo yuko karibu kufa. Ninakuomba ukuje kwanza kwa kuweka mikono yako juu yake, kusudi apate kupona na kuishi." Basi Yesu akaenda pamoja naye. Watu wengi walimfuata na kumsonga-songa. Na kati yao kulikuwa mwanamke mmoja mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Aliwaendea waganga wengi, lakini ingawa vile aliteswa sana na kupoteza mali yake. Yeye hakuweza kupona, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi. Wakati mwanamke yule aliposikia habari za Yesu, alikuja na kuingia katikati ya kundi la watu nyuma ya Yesu na kugusa nguo yake, kwa sababu alikuwa akijisemesha, "Kama nikiweza tu kugusa nguo ya Yesu, nitapona." Alipogusa nguo ya Yesu, mara moja damu yake ikaacha kutoka, naye akajisikia amepona. Na mara moja Yesu akatambua kama nguvu zilitoka ndani yake. Basi akageuka kati ya kundi na kuuliza, "Ni nani aliyegusa nguo yangu?" Wanafunzi wake wakamjibu, "Hauoni namna watu wanavyokusonga-songa? Namna gani unauliza kwamba ni nani aliyekugusa?" Lakini Yesu akaangalia pande zake zote kusudi amwone yule aliyefanya vile. Yule mwanamke akaogopa na kuanza kutetemeka, kwa sababu alitambua yote yaliyomtukia. Halafu akakuja kujitupa kwa miguu yake na kumwambia ukweli wote. Yesu akamwambia, "Binti yangu, imani yako imekuponyesha. Ujiende na amani, ugonjwa wako umepona." Yesu alipokuwa hajamaliza kusema maneno haya, wajumbe wakafika kutoka kwa yule mkubwa wa nyumba ya kuabudia na kumwambia, "Binti yako amekwisha kufa. Basi kwa sababu gani ungali unamsumbua mwalimu?" Lakini Yesu hakuangalia maneno yao, akamwambia yule mkubwa, "Usiogope, uamini tu." Na Yesu hakuruhusu mutu kumsindikiza isipokuwa Petro, Yakobo na Yohane, yule ndugu wa tumbo wa Yakobo. Walipofika kwa nyumba ya mkubwa Yairo, Yesu akakuta kuko makelele, nao watu wakilia na kulalamika sana. Akaingia ndani ya nyumba akawaambia, "Kwa nini munafanya makelele na kulia? Mtoto hakukufa, lakini analala tu." Nao wakaanza kumchekelea. Halafu Yesu akawaondosha wote nje, akawakamata wazazi wa yule mtoto na wanafunzi wake watatu, akaingia katika chumba pahali mtoto alipokuwa. Akashika mkono wa mtoto akamwambia, "Talita kumu," maana yake, "Kijana binti, ninakwambia amuka." Mara moja yule kijana akasimama na kuanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Nao watu wakashangaa sana kwa kuona jambo hilo. Lakini Yesu aliwaagiza sana wasimwambie mtu yeyote jambo lililofanyika. Kisha akawaambia wamupe mtoto yule chakula.